bara kabisa mpenzi msikilizaji wa 985 siku ya leo tena napenda kumshukuru mungu kwa ajili ya fursa Uh, njema kabisa ambao wametupatia tumekutana katika kipindi cha uchambuzi wa kitabu cha biblia na tuliko tukiendelea kujibu maswali kadha wakadha mahali hapa yale ambayo umeuliza uh, kuna maswali yaliyobaki katika vipindi vilivyotangulia ambao siku ya leo tutaanza nayo na kwa wale ambao bado hawajatuma maswali unaweza ukatuma maswali na maswali yako yawe yanahusiana moja kwa moja kabisa na kwa kuanzia kitabu cha mwanzo hadi kitabu cha kumbukumbu la torati maswali yako yao yamelenga kwenye torati ya Musa na maswali nje ya hapo hayatapata ufumbuzi katika kipindi hiki hadi katika vipindi vijavyo kwa sababu biblia nzima tutaichambua hatua kwa hatua na utaweza kupata ufafanuzi mzuri kabisa uh, katika maswali yako mbalimbali mbali ambayo umeyatuma kwa hiyo unaweza ukaendelea kuyatumwa kupitia namba zetu za studio hapa ambazo ni 0625 uh, 99686 mungu wangu wa karibu twende pamoja tena siku ya leo asante kwa siku ya leo moja kwa moja tunaanza na swali hili huyo anasema anaitwa Philbert alberti Aa, kazi ya fungu la kumi ni nini na je wasiotoa fungu la kumi wataingia mbinguni huyu ameuliza kazi ya fungu la kumi na wale ambao hawatoi fungu la kumi je wataenda mbinguni au watakwenda motoni sante sana kwa swali zuri fungu la kumi ni fungu ambalo unatoa ni sehemu ya kumi kwanza katika yale unayoyapata yawe in terms of yawe katika mfumo wa vitu au katika mfumo wa fedha kwa hiyo labda ni mshahara ni kibarua labda unapata unalipwa labda kwa siku iwe kwa wiki iwe kwa mwezi kulingana na wewe mapato yako unavyoyahesabu vizuri unayapataje kwa unatoa sehemu ya kumi na sehemu ya kumi hiyo ni kuonyesha kwamba Mungu ndiye mmiliki wa yote ulionayo kwa tunayatoa kwa Mungu ayafanye kazi yake kulingana na kanisa husika watakavyopangilia na hiyo sana sana ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu zile sadaka nyingine ni kwa ajili ya a, labda tuseme maendeleo ya kanisa labda au wanataka siju kufanya nini ujenzi au sijui kupeleka injili wapi lakini sio kwamba kazi ya fungu la kumi ndo kupeleka injili au kujenga kanisa au kujenga nini hapana hiyo ni sehemu kwa ajili ya watumishi wa Mungu kama Mungu alivyoagiza tangu kwenye agano la kale ndipo mwanzo wake ulipoanzia kwenye kitabu cha Torati huku kulingana na zile sheria mbalimbali ambazo Musa aliwapatia watu kutoka kwa Mungu akawapatia wana wa Israel kwa hiyo sehemu kubwa fungu la kumi linafanya kazi hiyo. Kwa hiyo wale watumishi wa Mungu baada ya kuipata wao wakiweka kwenye mambo mengine it's okay, ni sawa kabisa. Lakini wale ndio wanakuwa sasa wasemaji wa mwisho kwamba ili fungu la kumi litafanya nini baada ya kufika kwao. Na jambo vile vile jingine ambalo ningependa kukazia watumishi wote watu wa Mungu wanaopokea fungu la kumi wasisahau na wao wenyewe kutoa fungu la kumi katika fungu hilo la kumi wanalolipata. Kwa hiyo ni muhimu kabisa kutoa fungu la kumi katika fungu la kumi unalolipata kwa hiyo kwa ufupi hayo ndio matumizi yake tofauti na zile sadaka nyingine za kawaida hizo zinaweza zikafanya mambo mbalimbali mbali ya maendeleo ya nini kulingana na Aa, ratiba ya kanisa ilivyo na malengo na maono ya kanisa wanaweza wakafanya jambo lolote lile lakini la funla ni, Aa, wa mungu wa chungaji, hilo. Aa, ni uduma, kwa watumishi wa wachungaji labda wanaohudumu kwenye eneo iwe ni mtumishi yote ambaye anasimamia huduma kama paulo alivyokuwa yeye sio mchungaji moja anasimamia eneo hilo ambao nyie mnakuwa mnasikiliza maelekezo yake mnafata yale ambayo a yeye kiongozi wenu anawaambia kiongozi wa eneo hilo sasa mchungaji anayesimamia mambo ya kiroho na makuani wengine a, na umeuliza vilevile sambamba na hilo ukauliza je wale wasiotoa la kumi wataenda mbinguni au awataenda kwenda mbinguni akutegemeani kwamba umetoa fungu la kumi au hujatoa kwenda mbinguni ni swali kwamba umeokoka au hujaokoka kutoa fungu la kumi ni tendo jema ambalo mungu analipenda ni moja katika matendo mema ambayo kila aliyeamini anatakiwa ayafanye au ayafuate kama vile ilivyo labda ku kuwa mtu mwema kuhubiri njili kujitoa kwa ajili ya wengine kuomba kusoma neno la mungu akutoa sadaka kuwasaidia wajane na yatima hayo yote ni matendo mema mazuri sawasawa na fungu la kumi kwa hiyo sasa kwenye habari ya kwenda mbinguni fungu la kumi linabeba nafasi sawa na matendo mema mengine japokuwa hilo lina baraka zake na umuhimu wake lakini kwenye jambo la kwenda mbinguni fungu la kumi linabeba nafasi sawa na matendo mengine mema kama unatoa fungu la kumi lakini hujaokoka ujamwamini yesu kristo kuwa bwana na mwokozi wa maisha yako upo labda hata kwenye dini yako tu nzuri lakini hujawahi kumkiri yesu kristo hujawahi kumwamini ndani ya moyo wako mbingu utaisikia kwa wengine mbinguni hautakwenda bila kumwamini yesu kristo yesu kristo ndiyo njia pekee hakuna njia nyingine yoyote ya kwenda mbinguni tofauti na bwana yesu tungekuwa tunaenda mbinguni kwa fungu la kungekuwa hakuna haja ya kuokoka kwa hiyo tungesema hapo labda njia ziko mbili za kwenda mbinguni kuna fungu la kumi au kuna kuokoka yani kumwamini bwana yesu hapana kwa hiyo kila aliyeokoka anatakiwa kutoa fungu la kumi kwa hiyo fungu la kumi sio kigezo kwamba utaingia mbinguni au hautaingia je umeokoka umemwamini bwana yesu hicho ndio kigezo pekee cha kuingia mbinguni na sio vinginevyo fungu la kumi ni jema ni zuri mungu anapenda mungu anamwheshimu mtu anayetoa fungu la kumi na kuna baraka zinazoambatana na mtu anayetoa fungu la kumi lakini sio kigezo cha kuingia mbinguni kwa hiyo kila aliyeokoka anatakiwa kutoa fungu la kumi lakini sio kigezo cha kuingia mbinguni mungu akubariki sana o unaitwa albert Sante ya kwa swali jingine huyu anaitwa pancrius Joseph anasema bwana yesu asifiwe mtumishi wa mungu naomba kuuliza kwa nini wana wa israel walipotea jangwani miaka arobaini asante sana kwa swali zuri wana wa israel sio kwamba walipotea jangwani miaka hiyo 40. hapana ni kwamba labda tunaweza tukatumia lugha kwamba walizunguka jangwani sio kwamba walikuwa wamepotea walizunguka na mungu ndiye aliyewazungusha na kwa nini aliwazungusha miaka yote hiyo arobaini kwa sababu ya uwasi uliokuwa umejitokeza kwenye kile kitabu cha hesabu ukianzia pale sura ya kumi na tatu sura ya kumi na nne tunapata yale maelezo mazuri kabisa wana wa israeli viongozi wao viongozi kumi na wawili wakiwa wana wanawakilisha a, kabila kumi na mbili za israel walitumwa kwenda nchi ya kanani kuipeleleza walipoipeleleza kule wakakaa siku arobaini wakiipeleleza wakarudi waliporudi watu kumi wakaleta ripoti mbaya ripoti ambayo kwa kweli haikuwa nzuri kwa hiyo ripoti ile haikuwa nzuri wakionyesha ukubwa wa matatizo wakionyesha udogo wa mungu kwamba mungu ni mdogo mungu hawezi matatizo ni makubwa sana ile nchi hawataweza kuimiliki wana wa israeli wa, uh, wale watu wa kanani wana nguvu kuliko wao sasa mungu akufurahishwa na ile ripoti mungu akasema okay kwa sababu hamkuniamini mimi sasa jambo litakalofanyika mtazunguka jangwani miaka arobaini kwa nini arobaini kwa sababu walienda kuipeleleza nchi ya kanani siku arobaini kwa hiyo na watu wengi wamekuwa wakiuliza namba 40 kuna message nimekuwa nimeona zikitembea nini maana 40 sijui matanga yanakuaje siku 40 Nuhu sijui siku 40 yani 40 40, 40 imejirudia. Sasa namba katika Biblia zina maana. Namba katika Biblia zina maana. Namba 40 ni namba ya majaribio au ya testing au ya uchunguzi au ya utafiti vile vile majaribio kujaribisha kitu kama unavyokiweka kitu kwenye probation kukiona baada ya muda kitakuwaje kukichunguza kukifanyia utafiti kwa hiyo namba ya 40 ni namba ya kujaribu namba ya kutafiti namba ya kuchunguza kwa hiyo walienda wakachunguza kwa siku 40 ile nchi ya kanani walipotoka huko Mungu akasema kama vile mlivyofanya sasa na mimi ni kwamba mtatumia siku ar, miaka 40 jangwani kwa hiyo sababu ya kukaa miaka 40 jangwani kwa sababu walienda kupeleleza nchi ya kanani kwa siku 40 na hawakuleta ripoti nzuri mungu akasema kwa sababu hiyo mtazunguka jangwani miaka 40 asante sana apancrius joseph kutoka kule katoro mkononi mwangu nikiendelea na maswali hapa huyu anasema anaitwa avitus Tobias. avitus anaitwaatobisatstobis anauliza swali anasema naitwa avitus tobius hivi musa hajulikani kabisa alifia nchi gani nchi inajulikana aliyofia lakini sipo alipozikwa kwa sababu unaweza ukafia nchi nyingine alafu ukazikwa mahali pengine sasa alipofia biblia imeandika wazi kabisa pale kwenye mm, kumbukumbu la torati sura ya 34 mstari ule wa tano hapa kumbukumbu 34, mstari wa tano biblia inasema basi musa mtumishi wa bwana akafa huko katika nchi ya moabu kwa neno la bwana nchi imetajwa alipofia lakini sipo alipozikwa alizikwa wapi biblia inatwambia kwamba mungu mwenyewe akamzika kwa hiyo mungu ndiye aliyemzika wana wa israeli walifanya sawa matanga hapo hapo musa alipopotelea kwa hiyo mungu ndiye aliyemzika mungu ndiye anayejua mwili wake uko sehemu gani kwa hiyo alipo ajulikani kwa sasa hivi lakini alipofia ni katika nchi ya a, katika nchi ya moabu kwa hiyo ndo hivyo alafu tobias umeunganisha na swali la pili ukasema kwamba anapenda kuuliza mtu ambaye afanyi kazi yoyote kwa mfano labda ni mwanafunzi anatakiwa kutoa fungu la kumi asante ah, sana kwa swali lako ah, kwa mtu yani fungu la kumi ni katika yale unayoyapata na yale unayoyapata hata kama mtu unafanya kazi au biashara aimaanishi kwamba kila unachokipata ni matokeo ya kazi yako au biashara yako unaweza tu ukakutana na miujiza miujiza ipo ya unakutana na mtu anakubariki kwa hiyo na baraka zipo tu mu duniani unakutana na mtu anakubariki fedha kwa hiyo sasa uwezi ukasema fungu la kumi ninaitoa tu kwenye mshahara wangu kumbe huku marupurupu mengine anakuwa mengi hata kuzidi mshahara kwa hiyo fungu la kumi lisija likaegamia tu labda lazima iwe mshahara kwa hiyo kama kuna kitu chochote umekipata wewe ni cha kwako matumizi yako labda sawa ni mwanafunzi lakini ukakutana na muujiza huko mtu akakubariki chukua laki mbili utumietumie angalau zitakusaidia siku mbili tatu basi unatenga fungu la kumi unatoa kwa hiyo namna hiyo kwa hiyo kama haufanyi kazi sio sababu ya kutokutoa fungu la kumi atunakutana na neema na baraka mbalimbali mbali za mungu huko tunakoishi bwana kwa hiyo tunatoa katika ayo tunayoyapata mungu akubariki sana avitus tobias amen Sante, swali jingine mkononi mwangu nashika swali la huyo anasema bwana yesu asifiwe naitwa stadi kuna baadhi ya watu wanaabudu sanamu bila ofu na wasiwasi wakishikilia andiko la hesabu sura ya 21 mstari wa nne na wa tisa je wako sahii watu wao asante huyo anaitwa stadi Uh, sasa nitasoma kwa sababu maandiko hayo hujayaandika hapo nitasoma hesabu sura ya 21 moja mstari wa 8 na wa tisa biblia nasema bwana akamwambia musa jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti na itakuwa kila mtu atakaye umwa aitazamapo ataishi musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti hata ikiwa nyoka amemuuma mtu alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi asante uh, sana kwa swali lako zuri kwanza kabisa ukichunguza haya maandiko yameeleza vizuri hayajaongelea jambo lolote habari za kuabudu jambo la kwanza uh, biblia ilikuwa nasema kwamba kila aitazamaye unaona atazamapo ataishi mstari wa nane na atazamapo ataishi katika mstari wa tisa sasa hiki kilikuwa ni kivuli tu cha habari ya mambo yatakayokuja kujitokeza kwenye agano jipya kwenye agano jipya kwa bahati nzuri yesu kristo alirudia haya maneno kwenye kitabu cha yohana sura ya tatu nipo naiangalia hapa mstari ule wa na mstari wa na nne pale kuanzia wa kumi na nne mistari michache pale ya mwanzo yesu aliongelea jambo hili hili akiwa ana, anazungumza na nikodemu kwa hiyo yohana sura ya tatu mstari wa kumi nne yesu huyo ni yesu anaongea yesu anazungumza na nikodemu akamwambia kwamba na kama vile musa alivyomwinua nyoka jangwani vivyo hivyo mwana wa adamu anabudi kuinuliwa ambayo tunajua ni yesu kristo mstari wa15 ili kila aaminie awe na uzima katika yeye sasa kwenye agano jipya yesu akabadilisha neno lilokuwa kwenye agano la kale lililoandikwa atazamaye ataishi kwenye agano jipya yesu akabadilisha yesu akasema kila aaminie kwa hiyo hata kwenye agano la kale lenyewe hawakuruhusiwa kuamini ile nyoka ambayo ilikuwa ni kivuli cha yesu kristo biblia inatuambia mambo ya agano la kale ni kivuli cha yesu kristo kwa wa watu agano la kale walitazama nyoka hawakuambiwa waiamini ukitazama tu ili mradi uwe na macho kutazama ukitazama basi unakuwa kabisa mzima unaishi lakini ukikataa kutazama basi ukisema mimi naamini moyoni hata sina haja ya kutazama umekwisha ulikuwa unatakiwa kutazama sasa kwa habari za bwana yesu sio habari tu za kutazama wengi wanamtazama bwana yesu wanasikiliza wanaangalia ile movie wanasema jamani yesu kweli walimwonea walimpiga kosa, watu wanalia ukilia haitakusaidia inabidi uamini yesu akabadilisha ile neno akasema aaminie kwa hiyo yesu akajifananisha na yule nyoka wa shaba na kwa nini yesu alijifananisha na nyoka aa, wakati nazungumzia hapo nilieleza vizuri kwamba kwa sababu ukisoma kitabu kule cha wakorinto wakorinto wa, Korinto, wa, Korinto wa sura ya tano w5 biblia inasema hivi yesu alifanyika dhambi ili sisi tuweze kufanyika haki ya mungu katika yeye kwa hiyo si tu kwamba yesu alibeba dhambi lakini yesu alifanyika dhambi kwa hiyo kitendo cha yesu kufanyika dhambi ndiyo maana akajifananisha na nyoka mara nyingi yesu anafananishwa na kondoo wa mungu aichukua dhambi ya ulimwengu na nini lakini hapa yesu mwenyewe ndiye akajifananisha akasema kama vile musa alivyomwinua nyoka wa shaba jangwani ili kila amtazamaye apate kupona lakini vivyo hivyo mwana wa adamu anabudi kuinuliwa ili kila aaminie habari za kuamini kwa hiyo kama kuna watu wanataka kuiweka sanamu hapo kuanza kuiamini au kuiabudu hicho ni kitu kingine ambacho ni dhambi kabisa hairuhusiwi Kwayo, kwa hiyo haturuhusiwi kuabudu miungu mingine wala kuamini a, miungu mingine au sanamu ya aina yoyote tunatakiwa kumwamini mungu peke yake na kumtegemea yeye maana yeye ndiye ategemeo letu katika maisha yetu kwahio nafikiri utakuwa umenipata vizuri andiko lile alihusiana na habari ya kuabudu wala kuamini yesu kristo ndiye tunayemwamini kwahiyo yesu mwenyewe alisema watakaomwamini mwana wa adamu ile sanamu ya nyoka ya shaba aakuyamini asante sana stadi naamini utakuwa umenipata vizuri Ha, maswali leo yanaendelea kumiminika kwa kufuatana kabisa huyu anasema shalom, apo studio apo sasa kama yakobo alitumia njia nyingine kupata baraka sasa alipataje kumwona malaika hadi akabarikiwa huyo ha, hajataja jina lake lakini ha, anasema namba zake zinaishiwa mia nane na tano hajataja jina lake asante sana kwa swali zuri aa, kwamba yakobo aliwezaje kama alitumia njia za uongo kwa nini baadaye tena alikutana na malaika wa bwana alimwonaje alafu akabarikiwa aa, kumbuka siku ya jana nimeeleza vizuri kabisa kwamba mungu mwenyewe alishakusudia kwamba aa, yakobo ndo apokee baraka hilo ni jambo ambalo lilikuwa ndani ya mmoyo wa mungu kabisa lakini yakobo aliona njia za mungu zinacherewa kwamba mungu kama vile amejisahau huyu ndugu yake amekaribia ya mm, uongo niweze kupokea hiki alichokikusudia na kwa kweli jambo alikuwa maana swali hili pale yakobo malaika kumbuka likuao ulieui wnzo baraka kwa uongo baba yake alimuuliza kwamba wewe ni nani akasema jamani mimi ni esau mwanao akasema emsogea karibu akanusa nguo mmm, akasema kweli nguo ni za esau akamgusagusa ngozi yake akasema mmm, kweli ngozi ni esau lakini sauti mbona ni ya yakobo kwa hiyo yakobo alisema uongo lakini mara ya pili alivyokutana na malaika kwa sababu ni mungu aliyekuwa amekusudia huyu apokee baraka kabisa za ukweli mungu alikuwa na hitaji yakobo arekebishe njia zake mungu alikuwa na hitaji yakobo atubu achane na njia zake mbovu ili mungu amwonyeshe kwamba yale ulioyafanya ya wizi niliyaona nasi yakubali malaika kabla ya, ya kumbariki akamuuliza swali lilelile lile, ambalo baba yake alimuuliza alipokuja kumdanganya malaika naye akamwambia unataka nikubariki okay hamna shida uniambie kwanza jina lako unaitwa nani hey, yakobo hapo akakamatika akakumbuka mwanzoni akiwa anatafuta baraka baba yake alimuuliza hivyo hivyo unaitwa nani akasema mi naitwa esau kumbe alidanganya sasa sasa hivi anazungumza na malaika wa bwana malaika wa bwana akamuuliza swali lile lile yaani pale alipoharibu mungu alikuwa nataka atengeneze malaika akamuuliza unaitwa nani mm, akakaa katafakari akasema hei huyu ni malaika wa bwana siwezi kumdanganya hapa sasa roho yake inamwambia he mdanganye sasa na malaika wa bwana ulimdanganya baba yako kule ukapata baraka aya danganya tena mara ya pili tuone kwa hiyo yakobo akaona kwamba amekamatika hawezi kudanganya tena hiyo zamu hii yakobo akasema ukweli yakobo akasema kwa kweli bwana mi jina langu naitwa yakobo sasa yule malaika wa bwana akawambia ok kwa sababu sasa hivi umesema ukweli utabarikiwa na jina lako hutaitwa yakobo tena kwanza kabisa tafsiri ya jina ya yakobo maanayake ni mchakachiwaji yaani jina yakobo manake mchakachuaji mtu akubadilisha badilisha mambo rangi hii inakuwa rangi hii mahesabu badala ya kuandika mbili anaikata katikati inakuwa nane hii ilikuwa ni moja anaisogeza sogeza inakuwa saba hii ilikuwa ni sita anaipindisha inakuwa tano a, sasa yani ndo tafsiri ya jina Yakobo mtu anayegeuza geuza mambo mtu anayebadilisha badilisha mchakachuaji kama sio mchakachuzi kwa hiyo ndo tafsiri ya jina Yakobo kwa hiyo sasa maana hapa Mungu alikuwa acha uchakachuaji acha uongo uongo acha kubadilisha badilisha mambo Mungu anaweza akakubariki vile jinsi ulivyo bila kujibadilisha badilisha bila kujigeuza geuza muamini Mungu kwamba Mungu anaweza usitumie njia za uongo usitumie njia zis zisizofaa kwa hiyo hapa mara ya pili ndo maana malaika alimuuliza unaitwa nani ili akumbuke ile dhambi aliyoifanya ili apate kuirekebisha kwa hiyo hapa mara ya pili alikuwa anarekebisha kosa lake lile la kwanza kwa hiyo Mungu alitambua kwamba ni kosa akarekebisha kwa kumuuliza swali lile lile ndio maana kwa mfano hata ukisoma habari za Petro Petro alimkana Bwana Yesu mara tatu akamkana mara ya kwanza mara ya pili na mara ya tatu sasa ili Bwana Yesu kuja kumrekebisha baadaye akamrudisha kwenye swali hilo hilo la mara tatu baadae baada ya bwana yesu kufuka katika wafu akamuuliza petro mara ya kwanza unanipenda petro akasema bwana unajua nakupenda akamuuliza mara ya pili petro unanipenda akasema bwana si unajua kwamba nakupenda akamuuliza mara ya tatu kwa nini alifika mara ya tatu kwa sababu hata kwenye kumkana alimkana mara tatu sasa hivi anakuja kumrejeza kwa njia tu nzuri alipomuuliza mara ya tatu biblia anatwambia petro akawa na uzuni akaumia kwa sababu alimuuliza mara tatu akakumbuka ok kumbe nilimkana mara tatu sasahivi ameniuliza mara tatu ili kuona kwamba vile nilivyomkana aikuwa sahihi kwa hiyo yesu akamrejesha kwa njia hiyo ndivyo vivyo hivyo yakobo alivyorejeshwa hiyo yakobo baraka zake hakuzipata kwa njia sahihi na mungu akaamua kumrekebisha kwamba njia aliyoitumia sio sahihi kwa sahi namna hiyo nafikiri utakuwa umenipata msikilizaji um, wangu uliyeuliza swali hilo na mungu akubariki sana sante swali jingine huyu anasema kwamba bwana yesu asifiwe naitwa mariana nikontoma ukisoma kitabu cha kutoka sura ya 13 mstari wa 13 anasema wazao wetu wa kwanza tuwakomboe je kwa nini mungu alisema wazao wa kwanza wakombolewe na je hata sasahivi watoto wa kwanza wanakombolewa asante sana kwa kuuliza hili jambo kwa sababu yako mambo mengi yaliyofanyika kwenye agano la kale kwenye agano jipya yamebadilika lakini mengine unakuta bado yanafanyika lakini yanafanyika kwa namna tofauti kwa hiyo katika nyakati hizi watoto wa kwanza kwa kweli sio watoto wa kwanza tu watoto wote inabidi wakombolewe kwa sababu yule wakwanza ndiye kitangulizi waawa wengine utakaofuata ndio maana hata yesu kristo anaitwa mzaliwa wa kwanza yeye kwa sababu alirekebisha mambo akayaweka vizuri kwahiyo sisi wote tunaomfuata yesu maanake tayari tuna uhakika kwamba njia yetu iko vizuri na tutashinda kwa sababu mzaliwa mzaliwa wetu wakwanza, alishinda mzaliwa wetu yuko vizuri sasa l kwenye agano jipya yesu kristo yeye ni kaka yetu biblia inamwita brother yesu kristo ni kaka yetu sasa a, kwenye kiingereza tena anatumia neno nzuri zaidi sio tu brother anatumia brethren kwa hiyo yesu kristo ni sasa kwa kiswahili na inaleta maanake ni kaka yetu au ndugu yetu kaka yetu mkubwa labda tuite kwa hiyo yeye ndio mzaliwa wetu wa kwanza na damu yake ndiyo inayofanya ukombozi sasa kuna watu wana njia zao za ukombozi nyingi nyingi za kukomboa sijui ulete sadaka gani tukomboe tufanye hivi na hivi hapana biblia imeshaeleza kabisa ukombozi wetu unavyopatikana kwenye agano jipya sio ukombozi wa agano la kale kama ulivyosema ilivyoandikwa huko kwenye kitabu cha, cha kutoka hiyo hapana sasa uko kwenye agano jipya mambo yamebadilika mambo ni tofauti kidogo kwa hiyo sisi tunakombolewa kwa namna ya tofauti na biblia inaeleza ukombozi unavyopatikana kwa yesu kristo kifo chake pale msalabani ukisoma wagalatia tatu kumi na tatu inasema sisi tumekombolewa kutoka kwenye laana zote za torati umekombolewa kabisa tayari mtu gani anayekombolewa aliyemwamini yesu kristo kuwa bwana na mwokozi wa maisha yake ntakusomea sehemu nyingine wakolosai1 Uh, a 13 na 14. Wakolosai 1:13 na 14 Biblia inasema, mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa mstari wa 13 unaongelea habari ya uokovu. Uokovu unapopatikana, Bwana Yesu alivyo tuokoa, alituhamisha, akatutoa kwenye nguvu za giza, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Yaani Bwana Yesu mwenyewe. Na mstari wa unafafanua uokovu yake nini akasema ambaye katika yeye tuna ukombozi akaufafanua ukombozi maanayake nini akasema yani msamaha wa dhambi biblia inaita msamaha wa dhambi ni ukombozi sio kwamba na ukombozi tunaupataje au msamaha wa dhambi tunaupataje sio kwa kutoa sadaka ili tuweze kusamehewa dhambi au kupata ukombozi kama wakolosai 114 ilivyounganisha msamao wa dhambi na ukombozi kwa hiyo tumekombolewa kabisa kwa damu ya yesu kristo kwenye agano jipe tunamuona yesu kristo anawabariki watoto anawawekea watoto mikono hiyo watoto wote huo wa kwanza mzaliwa wa mwisho wanabarikiwa kabisa tena ukiwapeleka kanisani madhabauni wakaombewa ilo ni jambo jema na ni jambo zuri kabisa Achana na mila na desturi za watu mbalimbali mbali kama bwana yesu wapeleke watoto wako wanazf ni wa kwanza tu. Sasa hivi kwetu kwenye agano jipya mzaliwa wa kwanza ni Yesu Kristo. Aya mambo mengine ya kimwili hayahesabiki tena. Na by the way, kila aliookoka ni mzaliwa wa kwanza. Narudia kwenye agano jipya kila aliyeokoka ana haki ya mzaliwa wa kwanza. Haijalishi kwamba wewe kwenye kuzaliwa kutoka tumboni ni mtoto wa mwisho, siyo kwa mamako ni wa mwisho, kwa baba ni wa mwisho, siyo kwa nani vivyo vile kama umeokoka wewe ni mzaliwa wa kwanza unarithi pamoja na kristo yesu kumbuka hilo siku zote usije ukasahau wewe ni mwenyeaki wa mungu hiyo watoto tunawabariki tunawaekea mikono baadaye wakikua wakijua kweli na wenyewe wanaokoka peke yao atuokoki kwa niaba ya watoto au kwa niaba sijui ya mke au me au rafiki au nani kila mtu anaokoka peke yake. kwa hiyo watoto wanapelekwa madhabauni wanaombewa kabisa vizuri wanabarikiwa kwa jina la Bwana wanafunikwa kwa damu ya Yesu iendelee kuwalinda na kuwatunza na wao na katika maadili na kicho cha Mungu katika njia ambayo hawataiacha hata hata watakapokuwa wazee na baadaye wakipata ufahamu sasa miaka kadhaa inategemea na mtu atapata ufahamu umri gani atakapofanya sasa ule uamuzi kwamba nahitaji kuokoka kumpokea bwana Yesu hapo sasa anaanza kuendelea yeye kama yeye kwa hiyo ndicho kitu ambacho a, agano jipya imetueleza kwa hiyo asante sana uliouliza swali hilo na tumai utakuwa umenielewa kutokea popote pale ulipo mungu akubariki sana asante sana leo maswali yamepangana kweli kweli mkononi mwangu nimeshikilia swali kutoka kwa aa, alex Wilfred. alex Wilfred anauliza je musa ataurithi uzima wa milele musa ataurithi uzima wa milele Okay, musa alifanya makosa ni kweli alimkosea mungu ni kweli lakini musa moja kati ya watu ambao tuna uhakika wako mbinguni ni musa na sio uhakika wa kujitungia kwa sababu ukijaribu tu kulinganisha kwamba yesu kristo alipokuwa kwenye ule mlima mlima wa uh, kiswahili hapo mlima alipogeuka mlima wa, alipo wa mabadiliko siui tuite the Mount of transfiguration yesu alipokuwa pale mlimani akatokewa na musa pamoja na eliya bila shaka musa asingekuwa kuzimwa na ungua moto alafu aja amtokee yesu kristo pale kwenye ule mlima alipoenda kubadilika na uh, uso wake ukang'aa kabisa na mavazi yake yakametameta kwa hiyo isingekuwa rahisi mtu kutoka kuzimu huko jianam aje huko amtokee bwana yesu aanze kudiskasi habari ya kifo cha bwana yesu kwa hiyo hapana kwa hiyo musa tuna uhakika yuko mbinguni hilo kabisa musa yuko mbinguni na hata baada ya kufa mungu wakati anaongea na yoshua mungu akamfata yoshua akamwambia mtumishi wangu musa amekufa kwa hiyo jambo la utumishi hilo alikuwa na tatizo lakini tu basi kuna kujichanganya fulani alijichanganya tu kidogo kwenye eneo hilo ambalo wengi tunamhurumia na wengi nimeona jumbe zenu mnampenda sana alijichanganya lakini mbinguni yupo kwa hiyo Alex Wilfred utakuwa umenipata kabisa kwamba je musa ataurithi uzima wa milele na yupo mbinguni kwa kwa hiyo asante sana Wilfred kutoka pande za buyekera kule asante maswali yanaendelea kumiminika kumiminika mkononi um, mwangu hapa nimeshikilia swali la huyu anaitwa anajiita n kutoka pande za kanyigo kutoka pande za kanyigo anasema uh, kwa nyakati hizi kanani maana yake nini yani katika nyakati hizi maana maanayake nini na je sisi tuko kwenye hiyo safari ya kwenda huko kanani asante ah, sana kwa swali zuri ani katika nyakati tulizopo kanani yetu tuna safari ya kwenda mbinguni tuna safari ya kwenda mbinguni ambapo hapa tupo safarini kama vile wana wa israeli walivyopita jangwani na sisi tuko mahali hapa duniani hatujaja kuishi milele tutaishi kwa muda tu mahali ambapo tutaishi milele ni kwenye mbingu mpya na nchi mpya ambayo bwana ametuandalia Aa, na mbinguni tutaenda tutakaa kwa muda mchache mbinguni tutaenda tutakaa muda mchache baadaye tutaondolewa tutarudishwa sio dunia hii aa, ijapokuwa kwenye dunia hii tutarudi tena kwa wale ambao wataondoka hapa duniani kabla aa, kwa hiyo tutarudi hapa duniani tutatawala miaka elfu moja pamoja na kristo lakini baada ya hiyo miaka elfu moja sasa biblia nasema kuna mbingu mpya na nchi mpya ambako huko ndipo tutakapokaa milele yote kwa hiyo kwa sasa hivi tu kabla ya ile mbingu mpya na nchi mpya neno la kawaida tu tunalolitumia ni kwamba tunaelekea mbinguni safari yetu ya kuelekea mbinguni majaribu ni mengi vikwazo ni vingi ugumu wa aina nyingi upo hapa na pale lakini tunatakiwa kujikaza tusiwe watu wa kulalamika na kunungunika kama wana wa israeli walivyokuwa bali tumwamini mungu kwamba mungu anaweza kufanya mambo makubwa kabisa mambo makuu yetu tumtegemee roh mtakatifu tuliye naye ambao ndio anayetupatia uelekeo wana wa Israeli jangwani waliongozwa na wingu sasa hivi tunaongozwa na roh mtakatifu akikuonya msikilize akikwambia uende hapa umsikilize roh mtakatifu hiyo tuna safari ya kuelekea mbinguni kwa wakati huu kwa hiyo makwazo ni mengi majaribu ni mengi lakini tunatakiwa kushinda kwa sababu tayari sisi ni washindi biblia nasema kwamba katika yote hayo tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda kwao jitie moyo ani tukutane ngambo ya pili huko katika kaanani yetu ambayo ni mbinguni ubarikiwe sana ani kutoka pande za kanyigo hapa mkononi nimepata ujumbe huyu anajiita balozi wa media kutoka kanda ya ziwa anajiita Philbert juma daudi Philbert juma daudi kutokea bugorola ukerewe mwanza tanzania anasema tunazidi kusafiri wote kila kukicha tukiwa salama salmini wote kwema hapo studio ah, studio ni kwema kabisa asante sana kwa meseji yako nzuri tuendelee pamoja ah, balozi wa medi kanda ya ziwa Philbert juma daudi kutoka ah, mwanza tanzania asante sana naendelea kupata maswali mbalimbali mbali, maswali mbalimbali yanazidi kumiminika na sasa hivi ni saa nne na dakika kumi na tatu tumebakiza takriban robo saa tu tuweze kumaliza kipindi na kwa kweli nikiangalia jumbe zipo kama ishirini tena zilizobaki na kwa hiyo kwa kweli ujumbe ni mwingi sana kwa kweli tutapata yaani maswali yote yatajibiwa yote yanayoendana na haya ambayo tumeazungumza yatajibiwa yote kwa hiyo kwa siku, uh, katika wiki hii tutaendelea kupokea maswali katika vipindi vijavyo huenda tutapata nafasi ya kujibu tu lakini hatutatuma maswali ili tuweze kuona yale ambayo yametumwa ndani ya wiki hii yote yanapata majibu yake kwa hiyo mda wangu unazidi kwenda hivyo kwa hiyo tunaendelea Uh, meseji nyingine huyu anasema bwana yesu asifiwe swali langu ni kwamba musa alipewa amri ikiwemo hii waheshimu baba na mama ili upate heri na miaka mingi na agano jipya bwana yesu alisistiza juu ya amri hiyo je mzazi akikutuma pombe au kufanya matambiko au sherehe za ya ukoo ukakataa je unakuwa umemdharau mzazi kwa hiyo uwezi kukubaliwa au huyu ni janet J amehauliza swali zuri sana asante sana janet Uh, swali hilo ni kama ifuatavyo umeeleza vizuri kwamba tangu kwenye agano la kale Musa alipewa hayo maagizo kwamba watoto wote na watoto hapa imaanishi tu umri mdogo a uh, kama una mzazi wewe ni mtoto kwa mzazi unatakiwa kumheshimu mzazi hata kama una miaka hamsini una miaka sitini kama mzazi wako bado yupo unamheshimu unamsikiliza sasa hapa akawa ameuliza baadhi ya haya mambo kwa hiyo kama amekutuma labda pombe au kukuambia kufanya mambo ya matambo tambiko au sherehe za mizimu wewe ukakataa unakuwa umemdharau au unakuwa kinyume na hii amri. Asante sana na umesema Bwana Yesu alirudia kwenye agano jipya. Na si hivyo tu imerudiwa mara kwa mara. Nikusomee amri kutoka a, katika nyaraka za Paulo wa Efeso sura ya 6 mstari wa kwanza Ah kwenye agano jipya kuna mambo yanabadilika kama nilivyokuambia. Kwenye Waefeso amri imeelezwa vizuri inasema hivi enyi watoto efeso enyi watoto watiini wazazi wenu katika bwana kuna kipengele hicho katika bwana kwenye agano la kale kule haikusema katika bwana paulo ameiongezea vizuri kabisa katika bwana yaani katika yesu kristo katika yale maagizo yanayompendeza mungu kwa hiyo ukiambiwa kitu ambayo ni nje ya bwana au kinyume na bwana hapana sicho biblia inachokisema kwenye agano jipya hiyo kwenye agano jipya biblia iko wazi kabisa enyi watoto watiini wazazi wenu katika bwana maana hii ndiyo haki Kwa ni kuwatii katika bwana mambo ya kushiriki matambiko na mizimu za koo na mambo mengine ayo maasi mabovu ambayo ni kinyume na neno la mungu hapana tunawatii na kuheshimu wazazi katika bwana kumbuka jambo hilo kwenye agano jipya imeongezewa kwa hiyo jnet nafikiri utakuwa umenipata vizuri kabisa nje ya bwana hautakiwe kumsikiza mtu yoyote hata kama ni mimi nikikwambia jambo nje ya bwana utakiwi kusikiliza jambo lolote hata kama ni rais sijui wa wapi awe wa dunia awe ni rais wa mfumo mzima wa jua awe ni mtu malaika ameshuka kutoka mbinguni akikwambia kitu ambayo ni kinyume na neno la bwana no usikubali na kuna watu wanapata hata maono kwenye ndoto sema kabisa mi nimetokewa na maono nimeambiwa nifanye angalia kinaendana na neno la mungu kama akienda neno la mungu hapana usijaribu kufanya jambo la namna hiyo na unakuwa unapotoka na kupotea kabisa kwa hiyo asante jajkumbuka uh, wafeso 6:1 na hiyo itakusaidia sana na mungu akubariki sante sana naendelea kupokea maswali hapa mbalimbali nimepokea swali moja refu kwelikweli huyu anasema bwana yesu asifiwe ana maswali mbalimbali na nitajibu machache kwa leo mengine nitayafanyia utafiti zaidi swali la kwanza anasema kwa nini mungu aliamua kupunguza miaka ya binadamu ya kuishi na ukiangalia zamani walikuwa wanaishi miaka mingi sana asante sana kwa swali hilo ni kwamba dhambi ilipozidi kuongezeka hata kwa mara ya kwanza wakati mungu anapunguza miaka au maisha ya mwanadamu ilikuwa ni kwenye ile mwanzo sura ya sita kwa hiyo ambapo ndipo nuhu alipoambiwa atengeneze safina mungu alipoona kwamba uh, wamezidi kutenda dhambi na nini mungu akasema kwa kweli miaka ya binadamu sasa hivi ataishi miaka mia moja na ishirini kwa hiyo dhambi ilipunguza siku za mwanadamu kuishi lakini unapotenda yale yanayompendeza ya, ya mungu mungu anakuongezea siku za kuishi sio lazima ukae tu kwenye hiyo laana ya mia ishirini kuna watu wengine wanafikiri okay kulingana na miaka tulionayo hivi mtu akifikisha miaka ishirini ameridhika basi wewe tunamshukuru mungu kwa ajili yako kwa hiyo baadaye tena dhambi zilipoendelea kuongezeka kule biblia ikasema basi ni miaka sabini akiwa na nguvu sana ni themanini lakini baada ya hayo maandiko kutajwa kwamba mwanadamu ataishia mia uh, ishiini baadaye kasema sabini akiwa na nguvu 80 baada ya maneno hayo mungu kuyatamka wapo wanadamu walioishi zaidi ya hiyo miaka kule mbeleni akina akina musa, musa mwenyewe ye kwanza aliishi miaka hiyo mia ishirini lakini kuna walioishi zaidi akina ibrahim kina ibrahim ambao aliishi baada ya mwanzo sura ya sita ambapo miaka mia ishirini imetajwa kina ibrahim waliishi miaka mia na tano akina isaka walifika huko kwenye miaka mia na hiyo tano mambo ya namna hiyo unapoishi kwa kufuata maagizo ya neno la mungu na kwa kadiri unavyosoma neno la mungu kuna vitu mbalimbali ambavyo biblia inasema ukivifanya hivi vinaongeza siku za kuishi na ni mambo yako mengi moja ambalo tunalifahamu sana ni hilo ambalo umetoka kuzungumza kwamba waeshimu baba yako na mama yako siku zako zipate kuwa nyingi ndipo alafundipo utakapo, yani utakapoweza kuishi maisha mengi hapa duniani katika uso yani katika uso wa nchi sio mbinguni ni hapa duniani kabla ya kuondoka katika mwili huu kwa hiyo ndio jambo sasa la namna hiyo kwa kwahiyo uh, yako mambo mengi hata ukimwabudu bwana alafu kama unahudhuria kanisani mara kwa mara hiyo ni sababu ya kitafiti imefanyika kabisa wanaohudhuria kanisani mara kwa mara katika sio leo yupo kesho yupo, uh, mara kwa mara wanaishi muda mrefu zaidi kuliko wale ambao hawaabudu kabisa aina hiyo kwa hiyo miaka ilipunguzwa kwa kadiri uh, dhambi zilipoendelea uh, kutendeka kwa hiyo vitu vya namna hiyo lakini swali jingine au kauliza ukasema au kwamba tunajua kwamba yakobo alipewa jina la israeli na inaonekana kwenye agano la kale wapo watu walibadilishiwa majina mfano ibrahimu sara yakobo simoni na kadhalika je jina la mtu lina nafasi gani kwenye maisha yake na ninaomba unisaidie maana ya israeli huyu uh, uh, ni ni nelson nipo kibeta israel kwanza prince prince of god yaani kama mtoto wa mfalme wa mungu prince of god uh, mtoto wa mfalme wa mungu kwa hiyo uh, ni tafsiri yake hiyo sasa majina yale nini walibadilishiwa yale majina kwa sababu yale majina yalikuwa yana madhara kwenye maisha yao sasa kuna wale ambao hawajali majina yao yanamaanisha nini iok It's okay. It's okay. ni kwamba kwenye agano jipya sana sana kwenye agano jipya baada ya kuokoka ukasafishwa kwa damu ya yesu kristo jina linakuwa halina nguvu sana kivile kwenye maisha yako unaweza ukabaki na jina lako hilo hilo umeshamwamini bwana yesu maisha yako yanakuwa safi kabisa kwa sababu umeweka imani yako kwa bwana yesu hasa kwenye agano la kale ndipo tunapoona watu wengi walibadilishiwa majina yao watu wengi walibadilishiwa majina yao kwa hiyo ah, lakini ah, tukija kwenye ah, kwenye agano jipya sisi bado mtu baada ya kuokoka kama unafikiri ile tafsiri au maana ya jina lako kama umeifahamu na unafikiri kwamba sio nzuri ungependa kubadilisha jina unaweza ukabadilisha jina na kama vyeti vyako mbalimbali tayari vina hayo majina unaweza ukachukua tu utaratibu mzuri wa kisheria unafika mahakamani jina lako linabadilishwa vizuri kabisa kwa utaratibu unaoeleweka sio kama ile zamani unabadilishiwa tu jina basi hamna cheti cha nini wala cha nini kwa hiyo katika nyakati hizi ambapo majina yetu tayari yako maeneo mengi unaenda mahakamani unabadilisha jina lakini hata usipobadilisha yani hiyo ni sawa kabisa kuna watu wengine baada ya kuokoka anampenda mtu fulani kwenye biblia kwa hiyo anatamani hilo jina la kwenye biblia amwite na yale majina ambayo yalifanya vibaya kwenye biblia unaona hata hayatumiki mara kwa mara sio rahisi kuona mtu anaitwa labda iskariote labda uzai mtoto umuite iskari yote sio rahisi kwa hiyo majina kama hayo kwa sababu wale watu walifanya vibaya kwa hiyo unakuta hata majina hayatumiki ah, mara kwa mara katika nyakati tulizo nazo kwa hiyo sasa ah, ndio hivyo kwa hiyo majina tulionayo sasa hivi yana madhara lakini siyo madhara ya kuharibu kubadilisha hatima ya maisha yetu hapana hatima ya maisha yetu imebebwa na mungu mwenyewe lakini kama unaona jina yako labda unaitwa labda matatizo kwa mfano umezaliwa umekuta unaitwa matatizo unaweza ukaamua kubadilisha hilo jina lakini hata ukibaki nalo sio kwamba jina ndilo linaloamua hatima ya maisha yako no ni wewe unavyomjua yesu kristo ndiyo hatima pekee ya maisha yako hakuna mwingine wa kukupangia ni yesu kristo umejazwa roho mtakatifu yaani hakuna kitakachozuia kitu chochote kisitokee kwenye maisha yako. Kwa jambo la kukumbuka ni hilo. Lakini kama labda unaitwa shida au sasa sa majina kama hayo yanakuwa sio mazuri. Ukiona uyabadilishe it's okay, ni vizuri kabisa. Lakini kama wewe una majina mazuri mazuri, yale ya, ya watumishi wa Mungu, watu sasa hivi wanatafuta majina mazuri ambayo hata u, watu wa kawaida yamo kuna mtoto amezaliwa juzi, yeye anaitwa Jethro. Wale wa, uh, Yethro ambao manake ni nuru ya Bwana. Yethro mtumishi wa Mungu kwenye Biblia tunamjua. E watoto wanazaliwa wanaitwa favor. Watoto wanazaliwa wanaitwa divine. Kwa hiyo sasa sisi wengi ambao tumezaliwa zamani ndio hivyo napewa majina kulingana tu na umezaliwa nyakati gani au msimu gani kama umezaliwa wakati wa njaa au umezaliwa wakati wa matatizo au labda mama akiwa na mimba yako baba akaikataa. Kwa hiyo ah, majina yanayokuja pale ni ajabu ajabu au mtu anaitwa kwa hiyo majina ukijisikia oh kuyakataa kama hayakupi amani ndani ya moyo wako wewe kama wewe unaweza ukabadilisha jina wewe kama wewe lakini sio kwamba ni lazima kila baada ya kuokoka labda ubadilishe jina hapana unaweza ukabaki na jina lako wako watumishi wa Mungu hata tuna mtumishi wa Mungu anakujaga pale mtumishi um, wa Mungu rashid amebaki ha, na jina lake tu hilo hilo tena ni jina ambalo tunalitumia kwamba ni jina labda la kidini watu wa dini fulani lakini ameokoka na mpenda bwana Yesu amebaki na lile lile jina lake kwa hiyo itokeani okay, ni wewe mtizamo ulionao yesu kristo ndiye mwenye hatima ya maisha yetu na wala sio majina wala nini lakini kwenye agano la kale mungu alikuwa ameficha maana kwenye majina ili unaposoma hiyo stori usione tu story kama stori uangalie na jina kama nilivyoeleza hapa kwa undani habari za yakobo na tafsiri ya jina lake kwamba ndo hivyo alikuwa ni mchakachuaji Kwa maisha yake alikuwa na chakachuachakachua na badilisha vitu hivyo anageuza geuza mambo Kwa ndo tafsiri ya jina lake hiyo na hayo mambo yakampata kwa mfano hata tunakutana na yule mke wa abigaili alikuwa naitwa nabali nabali maanayake ni mpumbavu

baraka esau alimwambia baba yake ambaye niisaka kwamba kumbe ndio maana siku zote alikuwa anaitwa yakobo fatiria kile kisa vizuri pale utaona esau alitamka hayo maneno kwamba yakobo amefanya hivi kwa sababu ndivyo jina lake lilivo unaona kwa hiyo jina lilikuwa linashika tabia ya mtu linaamua hatima ya maisha yake lakini sisi baada ya kumpokea kristo wewe ni kiumbe kipya sio mtu wa zamani aliyekarabatiwa no yule mtu wa zamani alikufa kabisa wewe ni kiumbe kipya katika kristo kwa hiyo kwa siku ya leo nitaishia hapo wengine mliouliza maswali mbalimbali mbali, tutayafanyia tutayafanyia tutatafuta majibu yake tuta yafanya, utafiti alafu, tutaweza kuyatumia majibu yaliyokamilika kuhusiana na vitabu hivi vya torati na vitu mbalimbali asanteni wasikilizaji wangu ambao mlikuwa mkifuatilia kipindi hiki kwa siku ya leo sina mengi ya ziada ila nafurahi sana kuona kwamba wafuatiliaji wa kipindi cha uchambuzi wa kitabu cha biblia ni wengi na maswali yenu ni mazuri yanajenga yanawafahamisha yanawafungua watu wengi zaidi na zaidi mungu awabariki sana ni hadi wakati mwingine kwa heri